nchini kumeendelea kuleta matatizo kwa Kenya wakila tabaka huko bidhaa za hivi punde kupanda bei zikiwa ni mkate na mafuta kupikia. Runinga Look Up imezuru baadhi ya maduka ya jumla na yale ya rejareja jijini Nairobi kupata taswira kamili jinsi wa Kenya wanavyokumbana ama wanavyokumbatia kuongezeka kwa bei ya mkate nchini kwa shilingi 5. Ya ustawi uchumi kwa watu wa matabaka tofauti. Ukufu mkuu wa bei za bidhaa muhimu nchini ukizidi kukera wa Kenya wengi, kuanzia kwa maduka ya rejareja hadi yale ya kijumla. Kilio cha Wakenya wa kipato cha chini kinadhihirika kwa nyuso zao wanapoingia madukani na kutoka na bidhaa na vyakula ambavyo ni sharti wanunue, ingawa kwa shingo upande. Kwa majina naitwa Alice Vienda, mimi ni mkaaji wa Kangwara, mfanyabiashara. So mimi na claim sana juu hii mambo na mafuta, unga, hata customer akiingia kuitisha ugali, ukimkataza hakuna ugali, sasa mnakosa sana. Anaenda kama ameenda juu, kienda super unapata tu kila kitu imepanda, kila siku vitu zinapanda. Sasa hii mafuta inafaa tuangalie, tushukishie kidogo at least. Ni kijana tu ambapo kwa mfano mkate umekuwa ukiuzwa kwa shilingi 55, leo hii ukiingia dukani bei ya mkate umepandishwa hadi shilingi 60. Kazi hasa wanaoishi sehemu za mijini wanalazimika kununua mkate, wakisema kuwa kuwezesha wanaokula mkate na hivyo basi vyakula vya kiasili vinakuwa haviliki kwa wala hao. Sasa naweza pata unamenunua mkate mmoja uweze kukusaidia, uko na watoto wa ama 6, ukipewa mtu mmoja watoto wanakula lakini hawashibi. Sasa mimi naomba serikali kama wanaweza tusaidia watusaidie. Baadhi ya wakazi wa jijini Nairobi wanatoa hisia mseto kuhusiana na kupanda kwa bidhaa hiyo muhimu, wengi wakihisi kuwa wanadhibiwa, kwani mkate ni chakula maarufu cha kufungua kinywa kati ya wakazi wa jijini. Maoni yangu ni kwamba yule kiongozi ambaye anaweza pata serikali, anaweza chukua serikali aanze kuangazia wananchi wa chini. Kwa sasa kwa mfano sisi watu wa jua kali, jua kali unaweza pata leo kesho ukose, na unapata kwa nyumba watoto mtakana wa kule, unapata kwa hiyo nyumba ukienda pale na labda umelipa 500, hiyo 500 mkate unauza shilingi 100 ama 100 na kitu, unapata hiyo pesa ukiweka na unga inaweza kaingiana, kwa sababu hata ukiangalia unga sasa bei ya unga imeenda juu, ambao maisha ya Mkenya imekuwa juu sana. Ikiwa uchumi utazidi kupanda kwa namna hii, baadhi ya wananchi wanasema kuwa huenda visa vya uhalifu vikakithiri na kuhatarisha maisha na usalama wa Kenya wengine. Ni jambo la kusononesha, ni jambo ambalo la kusikitisha mno, pale ambapo iwapo serikali haitaingilia huenda ikawa taifa letu litaweza kuchukua mkondo ambao hatungependa. Utapata kwamba uhalifu utazidi kupanda, kwa sababu zile familia ndogo ambazo zinakazana katika maisha, utapata kwamba hawatapata nafasi ya kuweza hata kupata ule mkate, kupata mafuta kupika. Nyuso za Kenya zinaashiria kusononeka zaidi na mfumuko huu wa bei za bidhaa nchini, na wengine wao kuonekana kukata tamaa. Huku bidhaa muhimu zikizidi kupanda bei kila kuchao nchini, serikali imeombwa na Kenya matabaka mbalimbali kuingilia kati na kuweza kukwamua uchumi ili bidhaa hizo zirudi chini, Mkenya wa kawaida aweze kumudu na kugharamia maisha yake ya kila siku. Mwalusi Meshack, Look Up TV, Nairobi.